Mjini Kakamega imeanza matumizi ya briketi badala ya kuni. Ehe, ambapo kuni hizo inatumiwa kuandaa chakula cha wanafunzi, na shule nyingi katika kaunti hiyo bado zinatumia kuni, huku zikipima chaguzi za kuhamia kwenye vyanzo vya safi vya kawi, mbadala zikiwa ni ghali zaidi kuliko kuni wanazotumia. Mwanahabari wetu Rose Ongoi anaarifu. Miaka sita iliyopita, shule ya sekondari ya St. Anthony Kakoi iliacha kutumia kuni na kuanza matumizi ya briketi. Shule hiyo katika kaunti ya Kakamega inapata briketi hizo kutoka kwa wasambazaji wa malava ambao huzalisha kwa kutumia miwa. Muzaji hukusanya mabaki ya miwa kutoka kwa viwanda vya sukari huko Kakamega. Viwanda hivi vinazalisha kiasi kikubwa cha mabaki hayo, huku ziada ikizitupa. Mpishi mkuu wa shule hiyo Justus Mudhami alisema briketi hizo ni bora na hutoa moto la kutosha kuandaa chakula kama vile kuni. Kuni iko na gharama nyingi. Tulikuwa tunalazimika kutafuta watu wa kupasua kuni. Saa zingine kuni zenyewe tunaletewa kuni mbichi. Alafu kipimo tena wasasi hata wanaleta kipimo hakitoshi. Aya, mtu ukinunua kuni ana supply, anataka tena saa ile ulipe transport ya kubeba. Imekuwa nzuri sana kwetu kiafya, maana haina moshi tunapopika, na tena inapika kwa haraka sana kuliko kuni. Shule nyingi katika kaunti bado zinatumia kuni. Hii inaweka wanafunzi na wahudumu katika mazingira ya moshi mwingi ambao unahatarisha afya yao. Aidha, moshi wa ziada unaozalisha jikoni sio hatari kwa afya pekee, bali pia unachangia mazingira chafu kama kubadilisha rangi ya sakafu na kuta. For cooking we use firewood. This is expensive for us, but it's a source that we have. One of our recommendations is for the school to transition to clean energy, and this will save the life of the students and also the cooks. And transitioning to cleaner energies means that they can go electric because they are connected to the grid. We are researching to make some GECOs, institutional GECOs for schools, hospitals, etc. here in Kenya, locally. And use the pellets to as a fuel. So we are looking for some local manufacturers. Passport Pelletizers, kiwanda cha kutengeneza pellet chenye makao yake makuu mjini Kakamega na hujishughulisha na utengenezaji wa vidonge kutoka kwa mabaki ya miwa, kimepangwa kabuni na kutengeneza jiko kubwa ambalo hutumiwa vidonge hivyo kama chanzo cha kawi.